Karibu mtazamaji, tunaingia sasa katika sehemu yetu ya darubini ya siasa tukiwa tunaangazia vuta ni kuvuta ambayo inashuhudiwa au inakisiwa kuwa katika muungano wa NASA. Tuko naye Kipruto Kiru ambaye ni naibu kiongozi wa muungano wa Amani Party ambaye pia ni mgombezi wa kiti cha useneta katika kaunti ya Trans Nzoia. Karibu sana. Asante. Uko karibu mshahara, uko tayari mshahara kupunguzwa? Well, waje nifike kule kwanza. Alafu ndio mtajadili hayo. Na pia tuko naye Peter Mathuki ambaye ni naibu katibu mkuu wa Wiper ambaye pia ni mgombezi wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Machakos. Karibu sana. Asante. Wewe pia uko karibu tayari kupunguziwa mshahara ama utajua mkifika? Na wamechelewa. Wangefanya hiyo kitambo sana, sijui sababu gani. Sasa wanasema. Ni next sijui sielewi kabisa. Haya sawa. Tuanze kwako. Je, Kalonzo Musyoka ni msaliti wa kisiasa? Kalonzo Musyoka ni kiongozi wa chama cha Wiper, ni mojawapo wa kiongozi wa kwa viongozi wa NASA. Kalonzo Musyoka pia amekuwa kiongozi wa NG kama makamu wa rais. Na sioni sababu gani kabisa kama sisi ni wanahabari tunasema Kalonzo ni msaliti. Hajawahi kuwa msaliti, hajasaliti mtu yeyote, na sidhani ako na nia ya kusaliti mtu yeyote. Kwa hivyo mimi sioni na sijui au maneno yanatoka wapi. Kauli hiyo inatokana na hatua yake ya kuwasilisha stakabadhi zake za kuwania kiti cha urais kwa bodi ya uchaguzi ya chama cha Wiper. Nini ambacho kilimsababisha kufanya hivyo? Iwapo tunaelezwa kwamba NASA bado mko kwenye harakati za mazungumzo, nini kilimsababisha kufanya hivyo? Hiyo ni sheria, kulingana na sheria ya chama. Na tulisema kwamba mwezi tarehe 13 mwezi wa Disemba mwaka uliopita kwa conference ya Wiper tulikaa kule Kasarani, na Kalonzo akapewa kibali na conference akaambiwa kwamba ndiye atakuwa anawania chama cha urais kutoka kwa chama cha Wiper. Kulingana kwa hayo sasa basi kabidi aende kwa second step, na ile basi ni lazima awasilishe karatasi zake kwamba ndiye atawania urais kutoka kwa chama cha Wiper. Tusifike pale kwa NASA alafu mtu mwingine atokee kwa chama tu aseme hata mimi naweza, mimi natoka kwa Wiper. Kwa hivyo ni lazima kweli afanye kulingana vile conference ya delegates conference tuliagana, tulisema. Kwa hivyo amna makosa yote amefanya, hiyo ndio sheria, na itahitajika hivyo kwa viongozi vyote, kwa chama cha ODM, chama cha ANC na Ford Kenya. Kwa hivyo amna chochote, amna makosa yamefanyika, itahitajika viongozi wote wa vyama vya muungano wa NASA wafuate na wafanye hayo. Kwa hivyo ni vile tu ameanza, na kusema kweli kweli lazima muonekane viongozi wako serious, wako tayari kuwania kwa urais. Na tumesema kwa wote kweli, kwa viongozi wote wa muungano wa NASA, wote wanastahili, wote wako na uwezo, na najua wote wako na nia. Kwa hivyo basi kila mtu akifanya hayo kulingana na kipata clearance kutoka kwa chama, basi aende next stage, na ile ni kwenda kwa NASA sasa kubalia ni nani sasa. Kwa hivyo kwa chama cha hapa sisi tumempatia Kalonzo sasa clearance kabisa wazi, aende na ako na ruhusa, kibali cha kwenda kuwania kiti cha urais kutoka kwa chama cha Wiper. Lakini tukifika pale kwa muungano, basi lazima tuongee kama viongozi tuone vipi. Kwa hivyo sijui amna makosa yote amefanyika, na yeye ni mwana sheria, na sisi tumesoma katiba, tumeona vile inahitajika, na pia wengine itabidi wafanye hayo tu. Kwa sababu zile kauli ambazo zimeingia kufikia sasa, wengi wanaona hatua hiyo ni kama usaliti wa kisiasa, kwa sababu kufikia sasa 41% wanasema Kalonzo Musyoka ni msaliti, 26% wanasema Kalonzo Musyoka anasalitiwa, na 33% wanasema kwamba hii ni hali tu ya siasa, zikiwa ni kura 322 ambazo zimepigwa kufikia sasa. Ametaja viongozi wote walio chini ya muungano wa NASA lazima watawasilisha stakabadhi zao. Tutarajie Mudavadi atawasilisha lini? Kila chama ina wakati wake wa kuwasilisha makaratasi, na yatakikana kabla ya ile tarehe walikuwa wameshatoa tarehe 19 tuwe tumeweka makaratasi yetu sawa, na amewasilisha kwa chama, ajawasilisha kwa IBC. Na jambo la pili, ikienda kwamba yeye ndio atakuwa mkombezi wa NASA kwa niaba yetu, yeye atabadilisha hayo makaratasi, atapeleka moja kwa moja mpaka IBC. Kwa maana vyama tanzu ni vine. NASA si chama, ni muungano wa vyama. Na NASA atateua mkombezi wa kiti ya rais, itatoka kwa kati ya vyama vine. Kwa hiyo Kalonzo kama yeye ndio atakuwa
mkombezi, mkombea mwenza atatoka chama kingine na wataungana wasilishe makaratasi yao kwa IBC. Kwa hivyo mnavyotueleza ni kwamba hatua hiyo aliyoichukua Kalonzo Musyoka ni ile tu kutafuta idhini kutoka kwa chama na kuhakikisha kwamba makaratasi yake yote yako sawa, ameenda kwa CID, ameenda kwa anti-corruption, ameenda popote ambao presidential candidate anatakiwa. Hata degree yake amechukua kuhakikisha kwamba iko sawa. Na pia iwe certified na ile institution ambayo alisomea. Nikibaki kwako kwa sababu kuna lile tangazo lilitolewa kwamba kuna makubaliano yaliyoafikiwa mwaka 2013 ambayo huenda ndio yanamsukuma na kumsisimua Kalonzo Musyoka. Kwamba walikubaliana mwaka 2013 kwamba wataunga mkono Raila Odinga, sasa ni zamu ya Kalonzo Musyoka. Kwanza kabla haujajibu kwa sababu naona unatabasamu, nyinyi ambao hamkuwepo wakati wa mazungumzo hayo mkiwa ni chama cha ANC, mnaathiriwa vipi na mambo kama hayo na mnachangia vipi katika kusuluhisha mzozo huu ambao umechipuka katika NASA? Kwa lugha ya Kiingereza ninaweza kusema sisi ni interested party. Tungetaka wasuluhishe hilo jambo ili wakija katika NASA wawe wamesuluhisha. Wakisuluhisha vyema itatusaidia tuungane na tuendelee mbele. Kwa hivyo unaona kuna hatari? Huenda makubaliano hayo yakasababisha hatari. Watasikizana. Wanasema mali pana wazee haparibiki neno. Na kuna wazee wengi katika NASA. Kalonzo Musyoka anatakaje? Hiyo ndio lego, amesema kwamba sasa yeye ni kiongozi kama wale wengine na lazima sasa aongee na viongozi wengine wakubaliane kwamba ile shida iko kubwa nchi hii. Si nani anakuwa rais. Lakini shida sina wa Kenya. Wakiangalia wa Kenya kuna shida nyingi kweli. Umeangalia juzi rais mwenyewe akiongea kule bunge na anasema ikifika mwezi wa 8 la itabidi sasa mishahara wa watu ikatwe na vitu kama angefanya kuanza kuanzia wakati alikuwa rais. Lakini sasa naongea mambo ya mwezi wa 8, ajui kama atakuwa rais. Kwa hivyo mimi naona kuna shida nyingi za tuko nazo nchi. Na kwa hivyo lazima tuangalie ni shida gani tuko nazo kama Wakenya. Nao viongozi wa NASA wanaelewa vizuri hizo shida na ndipo wamekubaliana waje pamoja. Ndio sasa watengeneze muungano unaitwa NASA, wasipeleke ubinafsi pale. Na sioni kama ubinafsi kabisa. Na unaposema hakuna ubinafsi, je, mnahisi kama wanawaipa kwamba Kalonzo ndiye anastahili kupewa tiketi hii, ndiye mwenye uwezo wa kusuluhisha hizo shida? Kwa sababu unaposikia zile kauli zilizotolewa kwenye mkutano na wanahabari jana, ni kama mmeamua ni Kalonzo au ni Kalonzo, si mwingine. Unajua ukienda kwa mazungumzo, lazima ukweli uonyeshe kwamba uko tayari. Ukiwa uko tayari, utangojea wengine waanze kusema ni wewe, itaonekana kuna shida. Lakini hapa tunasema sisi kama wana Wiper kwamba sisi tumekubalia na mna mtu mwingine kutoka kwa chama cha Wiper ata jina lake litapelekwa pale, ndio ndipo sasa kwa kinyang'anyiro cha urais. Kwa hiyo tumekubali hivyo na pia wenzetu kwa vyama vingine pia wanafikiria ni hivyo hivyo. Na sisi tunaona kweli kabisa Kalonzo anatosha, anaweza, ako na uwezo. Na wengine pia wanaza tunasema watu wako na uwezo. Kwa hivyo mimi naona hii ni sijui ni watu gani wameka hela sana. Mimi naona ni serikali, ni watu wa Jubilee. Wanataka kuharibu NASA. Watu wanazingatia zile kauli zilizotolewa jana. Mheshimiwa Kirwa, binafsi unaona itakuwa haki kwamba hiyo ahadi au makubaliano yaliyofanywa mwaka 2013 yatimizwe? Kwamba itakuwa haki kwa Kalonzo Musyoka iwapo viongozi wengine wataamua basi wacha tufanye yale yaliyokubaliwa? Singependa kuingilia jambo ambalo sikuepo. Lakini naomba haki itendeke katika kila sehemu, iwe katika NASA, iwe katika COD, ama katika mazingira yote ya siasa. Lakini yafaa tuseme hivi, watu wamekuwa kitilia maanane kila hatua ambayo Mheshimiwa Kalonzo anachukua, hata kama ni hatua ya kwenda pwani kama juzi rais akiwa upo, watu wanasema wao walikutana na rais faragani. Na hiyo si jambo ambalo litendeka. Ningependa kuthibitisha kwamba Mheshimiwa Kalonzo yuko katika NASA na yeye ni kati ya vinara nne ambao tunatarajia watatusaidia tuungane na tupate ushindi. Na NASA inaweza kufaulu bila Kalonzo? Tunasema hivi na tulisema hivi kwamba NASA ni muungano wa vyama. Nao hizo vyama ni wananchi. Kwa hivyo NASA si kusema ati haiwezi kafaulu bila mtu. Lakini tunasema hivi, Kalonzo ni mgombea moja kwa wale wagombea wanahitaji kuwa rais kwa kupitia kwa muungano wa NASA. Na sisi tukasema pia wengine wako na haki zao. Lakini mimi naona sana kila wakati vile mheshimiwa yeye mwenyewe amesema, kila Kalonzo akifanya jambo lolote, akiongea, akipumua, watu wanasema Kalonzo vile anapumua, anaonekana sasa anapumua
kuelekea sijui sehemu gani. Lakini wacha nikwambie mimi kutoka kwa Wiper kama naibu wa katibu wa mkuu wa chama cha Wiper, Kalonzo yuko NASA na haendi mahali popote. Sikiliza, umeuliza jambo kuhusu makubaliano ya CORD mwaka wa 2013. Kweli makubaliano yalikuwa pale, wale wanakamati wanaongea mambo ya NASA kuona hao watu wanaelewa na wanaona au ni wazee wanaelewa vizuri na wanaelewa ni kitu gani tunataka tufanye kwa nje. Kwa hivyo ikiwa hiyo ni jambo moja, amna ubaya kusema kweli kulingana na wakati tulikuwa kama CORD na tulikubaliana kwamba mwaka wa 2013 ni nani atakuwa na bendera, mwaka wa 2017 nani atakuwa. Kwa hivyo hiyo ikiwa kamati yenyewe ikiona ni vizuri, because kuna mambo mengi kweli na majoo wako na uwezo wa kuona ni mambo gani, waseme kweli hii ni jambo la muhimu. Kalonzo mwenyewe hayuko kwa hiyo kamati na wengine wako pale na mheshimiwa yuko pale na wengine tuko na sisi tuko na watu kwa hiyo kamati, nao watu tunawaamini kwamba wanaelewa mambo yote. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie mbele, tuangalie tunaenda tunaelekea wapi kama wananchi wa Kenya. Sisi kama NASA tunajua kabisa, na nikuelezee hapa dada yangu, ikija tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2017 NASA itachukua uongozi wa nchi. Na hiyo tukiwa bado katika haya makubaliano, je, yaliwasilishwa kwa msajili wa vyama au ni mambo ambayo mnakubaliana, ile inaitwa gentleman's agreement, kwa meza mkasikizana hivi ndivyo mnataka iwe mwaka 2017? Unasema haukuepo, lakini labda umekuwa ukifuatilizia kile ambacho kinajadiliwa. Makubaliano hayo yalikuwa yamepeanwa kwa msajili wa vyama ama ni makubaliano tu yenu binafsi? Yale ambayo nimekuwa nikifuatilia ni NASA, vile tuliamua kama NASA kwamba kwanza tukiwa na dhamira kwamba tutaungana pamoja, tukaunda sheria tukawasilisha kwa msajili wa vyama, pia tukaunda sheria ya uteuzi tukawasilisha kule. Hatua ya mwisho sasa ni kuwasilisha ripoti yetu kwa kamati kuu ambayo ni summit, ndipo tuende hatua ya mwisho nani atakuwa mtetezi. Naam, nikurudishe tu bado, naona unalikwepa hilo swali. Nyinyi kama wale ambao hawamkuwepo makubaliano hayo yakitiwa saini, mnayatambua nyinyi wengine mlio katika NASA? Unajua ukiingia katika kampuni mpya, yale ambayo inakuwa kama ni liabilities or assets ya ile kampuni ya zamani yatatatuliwa katika ngazi hicho. Sisi tumeingia katika kampuni mpya ambayo inaitwa NASA, na NASA sasa ndio tunazungumzia mambo yake. Kwa hivyo huenda makubaliano haya yakawa ndio yatasambaratisha NASA? Haiwezi kusambaratisha kamwe. Kuna wazee ambao watatatua hilo jambo. Kwa sababu hakuna muda, zimebaki siku 143 kabla ya uchaguzi. Wakenya wanaona mmewachelewesha sana. Mbona hamuamui kwa haraka? Vuta ni kuvute hii itakuwa ni ya sababu gani? Na huenda hali hii ikawafaa wale wengine ambao mnashindana nao kinyang'anyironi hiki. Naona mwaka wa 2013 ilikuwa mwezi wa kama Januari hivi, ndio muungano wa CORD na muungano wa Jubilee walikubaliana itakuwaje, kwa nani atakuwa rais, nani atakuwa mgombea mwenza, na elections ilikuwa mwezi wa 3. Kwa hivyo mimi sioni sababu gani wengine wanasukuma NASA sana kwa haraka, lazima waseme ni nani anakuwa na atakuwa flag bearer sasa hivi. Hizo tunajua hizo zote ni watu wa pinzani wetu wazimetengeneza, ndipo sasa wajue ni nani waanze kuanza mambo yao. Lakini na mimi naelewa au wazee wako kwa hiyo kamati ninaongea mambo ya nani atakuwa flag bearer, au wanaelewa kabisa, na sisi tunaelewa pia, wa Kenya wanatarajia kujua ni nani. Au yote tunayaelewa kabisa. Na lakini lazima kwamba hamtaki kusukumwa sana, hamtaki kuharakishwa. Lakini huyu yule atakayepewa atakuwa na muda wa kutosha kuuza sera za chama. Na sisi tukasema mambo ya NASA si mambo ya mtu mmoja, ni viongozi. Ukiangalia mwaka wa 2002 wakati NASA ilichukua uongozi, ilikuwa viongozi wote wakakubaliana ni vizuri tuokoe nchi. Na wote wakaja pamoja, wakakubaliana, wakasema si mambo ya nani atakuwa rais. In fact, wakati nani Kibaki, mheshimiwa Kibaki alikuwa rais wakati alikuwa hospitali, alikuwa amepata shida, na wote wakakubaliana lazima waende na kampeni, wakaendeleza kampeni zao hata mheshimiwa Kibaki akiwa hospitali. Hata kwa hivyo hivyo NASA tunakubaliana ni vizuri iwe ndio wanauza sera zao kama NASA, na wanakubaliana mambo gani wanataka wafanye kwa nchi ya Kenya. Kwa hivyo nani mwenye atakuwa ni nani atakuwa atapata bendera ya kuwa rais, huyo atashikana na wengine waende pamoja kama timu. Si mambo ya mtu mmoja, lakini teamwork. Na Wakenya wanasema yule anayefaa kupewa bendera hiyo ni Raila Odinga. Mtazamaji usiende mbali.